journalist for 10 years. Nyako made me for what? Nyako made me for what? I started working when I was 19 at Nation FM. Na unaniambia nyako mtu amekuja hapa juu, some hoe which has come here yesterday and gave me 500,000 shillings. So now I'm supposed to worship it. Shenzi. Hello? Yes? Niko makongeni? Yeah. Niko busy sahi. Maybe githa ingine si sahi. Nipigie saa nane. Nitakuja ito sahi saa nane. Sahi niko na huku, niko phase 10. Nikitoka hapa naenda phase 4. Alafu niende.